nilipopata hiyo report ndio nilikupigia na nikakwambia tukutane na wakaaji wa Mitaboni watuelezee shida zao. Lakini ninawaomba pia wasivumilie wakiona shida, especially shida ya security. Sio shida ya kuvumilia. Insecurity imekuwa shida sana Kenya hii. Mukienda pande za Lamu, watu wanauawa na terrorists. Na unajua tunaweza ona kama ni wezi wa kawaida, kumbe pengine ni wahalifu wametoka mbali, wameanza kuja kutuangamiza huku. Insecurity imekuwa shida mpaka mipaka ya Sondu. Watu wanauana kila siku. Insecurity imekuwa mbaya mpaka hata polisi walibidi wasaidiwe na jeshi ndio waende wakakabiliane na wale wakora kule Kapedo na pande za Baringo kule. Kwa hivyo mimi nasema mambo ya security tunastahili kuitia maanani. Madam DCC 2016, hii soko usiku moja wakora waliingia hapa wakaua askari watano. Na mimi nimesema tukutane tuongee kwa sababu hatutaki kuja hapa mazishi ya watu wameuawa na wakora. Bauni baseo. Kwa sababu tukinyamaza na tukivumilia ikiendelea inaweza ikafika mahali ikawa sasa tunazikana na tunateta kwa mazishi. Tumesema tutete mapema, tukutane mapema ndio tuulizane ni njia gani tutatumia ndio shida ya security ya hapa tuimalize. Mimi sina suluhisho kwa sababu kazi yangu ni kuitana na kuja kusema zile shida tuko nazo. Na ndio a lot of the crime that is taking place. Na hawajasema, mimi nimeongea tu na nimesikia. Watu wengine wanapigwa tu kwa hii soko. Jioni wakitoka. Area hii tu. Mtu anapigwa na mawe kichwa anaanguka ananyanganywa kila kitu. And you know, nimesikia we are very professional police. Na mimi nakubali ni professional. Lakini nauliza Madam DCC, sasa mimi nikinyanyaswa na nipigiwe hapa na police station iko hapa nyuma. Sasa hiyo professionalism sinataka kuongezwa kama jira kidogo. Kidogo tu. Naona Madam Mosi yes, hata haya amekubali. So the main issue we need to deal with ni mambo ya transport. Ndiyo tuweza kuwa na patrols ambazo zinazunguka area yetu usiku. Ndiyo watu wetu wawe wanafanya kazi bila wasiwasi. Nimesikia serikali imesema watachukua askari 1,000 watoe Kenya wapeleke Haiti. Na mimi nashangaa hata OCS akiongea ni vile hawezi ongea hapa. Atawaambia anataka askari waongezewe. Badala mupeleke askari wetu Haiti. Ati muende mukadeal na wakora huko. Simu nitumie 20 wanisaidie kudeal na wakora hapa Mitaboni. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu na sio siasa. Patriotism ni kupenda nyumbani kwako kwanza. If you are a true patriot of Kenya, you love Kenya first. Lakini ukipenda Haiti kuliko Mitaboni, then you cannot tell me wewe ni patriot. Na mimi najua viongozi wale wako hapa ni patriots. Ndiye ndatumethu kesi ya matonenge solution. Kanatiwa. But we will support you in whichever way you want. Mimi mukinituma niende kwa ndikindiki, nitapeleka barua, nitagonga mlango, nitasema tunataka gari. Mukinituma niende niitisha askari, nitaenda, nitamwambia tunataka askari. Lakini yule mtu anaomba askari kwa barua, ni wale viongozi wako hapa mbele yetu. Kwa unatubu, one of the biggest problems in security is the number of security personnel. Askari wale tuko na wao. Sasa nasikia hapa tuko na karibu sijui 6. Tuko na wangine wachache pale Keno. Ukienda Mwonyoni utapata wachache. Lakini Madam DCC, you are my witness kwamba Kadhiani tuko na police stations tumejenga ambazo hata mpaka wa sasa hazijapata askari. Na hata wale tuko na wao hapa ni wachache. Kwa sababu ukichukua askari 6 na wanakabiliana na area iko na watu zaidi ya 10,000, au askari wanaweza hiyo kazi? So mtanikubali niseme hii.